tulikuwa na shida ya County Public Service Board. Kuna Madam Warispa na Honorable Wamwea. Hawa watu wawili wamekosa uaminifu na wamekosa kuwa wakitusaidia ama wakiendelesha ile kazi tuliwapatia katika hili bunge. Sasa wanatumia pesa ya umma ama pesa ya waheshimiwa na njia yenye haifai. Sasa tukachukua hatua ingine ya kureplace wao wenyewe, tukawareplace na mheshimiwa Karo na mheshimiwa Kamonywa. Wakati ilifika saa 8 ili tuende tumalize hiyo kazi, walienda wakatuletea kotoda, wakasema koti imekataa tuweze kubadilisha na tuweke wale watu tunaona wako na uaminifu katika hii bunge. Wakareta kutoda, wakasema hiyo staying order, wanafaa waendelee kutusaidia na kutufanyia kazi. Hiyo maneno ingine wanajaribu kuleta viongozi hapa assembly, speaker, clerk na leadership. Ati kuleta maneno sijui MCS wanapigana nini na nini, hakuna kitu kama hiyo ilikuwa inaendelea. Jana tulikuwa tumekuja vizuri, tumekaa house business karibu 8 hours kutoka asubuhi kwa sababu wako wanataka hiyo motion iende pale assembly ya kuleta new members wa service board. Sasa wakati hiyo motion ilikuwa inaenda, wakaleta vurugu, wakaleta hiyo mabarua, na sasa ile kitu ilitokea, waliita polisi wakakuja kututoa bunge. Nasema kama mtu amechaguliwa kama MCS hata pale National Parliament ama Senate, polisi hawezi kuingia kutoa MCS ama mtu amechaguliwa katika bunge. Polisi waliingia huku wakatumia nguvu kupita kiasi, ndio maana unaona kulikuwa na hiyo uharibifu wa mali kwa sababu polisi waliingia baka plenary wakatutoa huko, wengine wakagogwa kama niliumizwa mguu na MCS wengine waliumia. So waambie media ukweli ile mambo ilikuwa inaendelea hapa.